Mengine sasa ambapo hatma ya wanafunzi, walimu na wenyeji wa eneo la Omboliona katika mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana inasalia kwenye njia panda kutokana na mashambulizi ya majangili na wezi wa mifugo wanaoendelea kuwahangaisha eneo hilo. Kwa sasa zaidi ya shule 10 zimefungwa kwa zaidi ya miaka miwili huku wahalifu hao wakiteka nyara eneo hilo. Mwandishi wetu wa kaunti ya Pokot Magharibi Andrew Juma anaarifu zaidi. Unapotaka kuzuru kijiji hiki cha Lonyang'alem katika kaunti ya Pokot Magharibi, sharti upewe ulinzi wa kutosha, la sivyo majangili walioteka nyara kijiji hiki watakuvamia. Katika safari yetu ya muda wa saa 2 kutoka mjini Kapenguria, tunawasili katika lango la shule hii ya Lonyang'alem. Hapa ni Mahame. Inasemekana kwamba baada ya maafisa wa usalama kukarabati shule hii na kuipa jina la Prince of Peace, majangili wanaoaminiwa kutoka kaunti jirani waliwafurusha walimu na wanafunzi na baadaye kukata nyaya za nguvu za umeme shuleni hapa ili kulemaza zaidi shughuli za masomo. Hiyo wachangili walikuja wakang'oa na wakabeba. Sasa lights ikakosa kwa mashule, sasa ikawa ni giza. Sasa hofu hiyo ndio ikaleta utata kwamba wakati sasa imetagetiwa waya za stima zimemolewa, taa hakuna, security light hakuna, nini inapangiwa kwa wachangili wakati imekuwa giza. Sasa hapo ndio ilifanya watu kuokopa watoto yao kuja shule na watoto pia kuokopa kuja shule. Shule 7 wamefunga sahi. Ni shida ile imechangia ni mambo ya mabunduki yenye walileta juzi. Sasa ile kitu huko tunawaomba kama serikali mchukue ni vitu la sivyo mtupee yetu ili sinaye tujikinge na hiyo pia. Kwa sababu tumetoroka ya kutosha. Miezi miwili iliyopita, afisa wa akiba wa NPR aliyekuwa akisaidia kushika doria shuleni hapa alipigwa risasi hadi kufa na majangili hao, hali iliyowafanya wenyeji wa kijiji hiki kuhama kwa kuhofia usalama wao. Sasa hivi hiyo ambayo tunapoona namna hiyo ilibomolewa upande ule pia na upande ile singine simelingwa na mawe, na hata jana pia mesa ikaibiwa hapa na ikapelekwa hiyo kijiji. Lakini nashukuru maafisa wa Unstructured Unit akiongozwa na Inspector Yema walishukulika na Chief ya Olorogon kwa kukamata hiyo mhalifu na kupeleka pale kituo ya polisi Takwel. Baadhi ya shule nyingine ambazo zimefungwa kutokana na vita vya kikabila ni pamoja na Kases, Pau, Kou na Takaiwa. Wenyeji wa eneo hili kwa sasa wakisalia pweke, wakishindwa cha kufanya baada ya wanao kukosa masomo huku vizazi vyao vikiendelea kuambulia patupu. Kijiji hiki cha Lonyang'alem kinapakana na eneo lenye mzozo wa mpaka wa Lorogon, mzozo huo ukihusu kampuni ya kusambaza umeme ya KenGen ambayo inaendeleza shughuli zake eneo hili. Andrew Juma, TV 47, katika kijiji cha Lonyang'alem katika kaunti ya Pokot Magharibi.